Okay. Now about family planning. Kuhusu kupanga uzazi. In book of Genesis, the Bible does say, you know, multiply. Katika kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema kwamba endeleeni ulimwenguni mfanye nini? Muzaane na mjaze ulimwengu. Now some people say they use this verse and apply to today and say Christians should multiply as much as you naturally. Lakini watu wengi basi katika maisha ya saa hizi wamechukua huu mstari wakasema kwamba sasa tuende tufanye nini? Tuzaane, haijalishi. So the point is interpretation of the Bible. Tatizo hapa ni utafsiri wa maandiko. Is it about general rules, you know, that people should have children? Je, hiyo ni kanuni ya lazima ya kwamba lazima watu wakuwe na watoto? Or does it mean that forever, give children, never stop having children? Ama kanuni ni ya kwamba lazima tuendelee tu kuzaana milele na milele. You know, I believe that God gives us common sense also. Ninaamini pia Mungu. Common sense? Common sense. Tunaamini kwamba Mungu ametupa ile akili ya kuzaliwa nayo. When the family is so poor, basi familia ikiwa maskini na fukara, if they have 10 children, they cannot take care of them. Kwa mfano wewe baba hauna ajira, mama pia hana ajira, na mmezaa watoto 10, mtawasaidia namna gani? I don't think we can say Genesis, what God said to the people at that time means forever. We'll always give children forever, more and more. Wakati Mungu anaposema hivyo katika Mwanzo, haimaanishi ni jambo ambalo linafaa liendelee miaka yote hadi siku za mwisho.